Sasa, what makes us think atukienda kwa streets kwa maandamano, we will change the status quo? I said yesterday, there are other situations that are irreversible. Kuna mambo ingine ambayo huwezi kubadilisha, mambo ya Mungu. Ninataka kuambia nyinyi. Na yakisha fanyika, you accept it. Eh? Because wewe ulikula kiapo. Mtoto wa Kinyata akakupatia ile panga mrefu ya kulinda inchi.